Khan, Mekeson, Mukoko. Wanakwenda ku wania kabumbu ile yuko chini John Boko. Na Mukoko na ameenda chini. Pale wakati Captain Fantastic hiyo hapo. Hebu itazame kwa mara nyingine tena. Fana kweli kweli. Hiki ndio kilichotokea. Mukoko Tonombe alitoa mkono wake ule na akaupeleka kwenye uso. Na tusubiri nini ambacho ataamua. Deza kweli kweli. Luis Jose Mekeson alikwenda wania zimepigwa crash kweli kweli hapa. Papatu papatu football. Na wana Simba wako moto, wana Yanga wako moto. Lakini hapo tulivu. Oh, kadi nyekundu. In his red, red card kwa Mukoko Tonombe, kwa maana kwamba alimpiga kiwiko Captain John Raphael Boko. Mashabiki wanashangaa, mashabiki wa Simba wanashangilia. Mwamuzi Ahmed Aragiga anamtoa uwanjani Mukoko Tonombe Mwalim, kiungo imara, muhimili wa Yanga katika nafasi ya kiungo. Tukio lilivyo, mpira ulikuwa kwenye umiliki wake. Unaweza katafsiri alinifanyia harassment, lakini alichokifanya si kitu ambacho kinaruhusiwa kwenye mpira. Aliupiga Boko, alikuja nyuma akapeleka ile usoni. Si mchezo wa kiungwana, umehatarisha usalama wa mwenzio. Amempiga kiwiko John Boko na mwamuzi amempa anachostahili kwa wakati huo. Yanga wakiwa pungufu 9 uwanjani na timu ikapungua kwenye eneo ambalo liko juu. Amini Moro anawaambia tutulie, tutulie, tutulie. Ile wa Kongo anasema Jose, Jose, Jose. Yeah. Mambo tele wote wako nyuma ya mpira sasa. Achenga anajaribu kutafuta katika njia. Luis Mekeson wanautoa kona. Dickson Kazi anafanya kazi. Kona ya tano hiyo inajaribu kuweka ndani kule. Tadeo Luanga anasema leka tutigite, yani acha tucheze, acha tungare. We serve meneke, mwenye asira apasuke. Kona Luis Jose Mekeson, mwamba wa tete, inamkuta engineer. Weka kichwa cha mauaji, kichwa ambacho kinaweza kuwakimbiza watu kuwapeleka Burundi. Golikipa amejaribu, anaweza kukuta maini yako Bujumbura. Kiuno kiko Lubumbashi, 1-0. Ilikuwa ni kona ya birthday boy. Near post ni Tadeo Luanga, kiungo mgumu, anaenda kuwaibia Yanga. Man from Kampala, Uganda, nyote wa zamani wa Viper.